Uona za kafamu nyaka. Funga tibeti. Mbasi champagne. Champagne, asiai. Sikia. E unono, ananeshimia. Nitoa koyola. Sikia, sasa nikwambia. Kurameno. Ah, sikia kwanza. Wewe uliviona ulifunga. Nakuuliza wewe uliviona ulifunga. Nani kwani fashion hiyo? Mshopule. Nakuya mshopule. Nenda wapi bitondo? Eh, kuna kitu gani huko? Bidalo. Ah! Mnyama stira sama truba. And the Mauja. Vipi? Uko fresh? Nilikuwa zako mausrari mamuinga. Nisha kuya. Nisha kuya. Muinga, unakuwa mshu ya bad boy. E wana, nilikuwa nauliza kestio. Nijua nini ndugu yetu hapa kumweka biyekima. Kusho ya nini? Nisha kwa zaoja. Aro mugenza nje ikuye mu isura ya fizu acayishira bo sinzi ko eba mugabo jagira montage bashima guja muri concert eh ni concert ya bien mugabo bamwe bashize montage none aro ndabavuga amazina abo akuyimitwe bagashiriwa bamwe amazina sinzi ko ramutama yo bari tafuta watu wa kufanyizia biashara. Sio wao nitumie nguo, sio nitumie muziki, nishachanganyikiwa. Sasa ni kama braza isimba. E Simba. Mtanisame tu situache kule. Unanitumia kupiga. Una moyo? Atetoa ya mbele. Yuko anasema hivi. Sawa kirundi. Azongura ji mbele. Ni sitasema hivi au mishozi kusema. Piga. Na uviza kwanza. Na yuo. Hivyo sidi mkubwa urumba rabazi abishize hiyo. Bali bandua. Bali bandua bako natoa sura ya fizo barajitie. Me bagira biga binu bya Diamond Tanzania anafanya kitu kikubwa wa Tanzania Wasafi Festival. Sawa hichi baba. Tutulia kwanza. Tumu support. Sawa hichi baba. Purke kifike mbali ndo itakuwa nani. Sawa hichi baba. Urumba. Kifike ndo Diamond wenu Burundi. Muna katani vitu gani? Tunakubali. Unakubali ndo damwendo nguruni farias sasa sawa hicho baba unatafuta baba piko vitu vingine kwanza tufanye kwanza hivi msipigane kwanza wao kwa mguu kwanza mtoto akapigana na baba sawa TV uri number 1 uzokuma number 1 hit top tihmene kwa hiyo ayoni. Yes, wakunzi ba Hit Top TV mumeze gute ni landi promoter muganga umutari guva must vibe killer muraze nzaza ko tutigira turani gwa kiretse twigisha ndikizimya moto landi mazina menshi cyane gose ni Mr. Vibe Master iyo mvuze vibe master mbanje gwa vibe itegwa bakandiri kugwega mu Burundi dufisa baririmbyi mu Burundi dufisa baririmbyi ba legend dufisa new generation dufisa baririmbyi benshi cyane gose no musenda kuzaniye bamwe baririmbyi bashasha sinzi kari bashasha ariko ebara shumwa imyaka hanze muri game muri industry nje kumuhuza na bidondo mikeke nshaka kuguha vibe nshaka kuryoherwa nshaka kumva neza yukumva ivyumvire biri mu baririmbyi bacu niyo mpamvu ubona neza yuko naje ngamubwiza n'ahantu heza abantu bakora 24/7 harabana harabakuze harabantu bambara neza harama shop ari ibintu vyicara bikogwa mu gisaga cyacu Bujumbura ndi kubona Freema lo yeah Love you. Yeah, Freema boy, I say, bro. Poa. Umeze fresh, bro. Meow. Bifu yangu shaisha. Oya, wewe. Wewe, na wangu kushafuri. Jara isi. Teku, jara isi. Wamkongo watiri ndabzagi nzi. Aguro kukua za timbea rafja. Hey, wakufata mtoto. None wakuri, wakie kundo kukuro ndila inguruta udafitie moni. Jenda ifiti game it. Ah, merci. Aguma kuzaru. Naraja. Ugomba kuvyara. Na vyuze Freema batagufunga. Eh. Kazi yako. Freema boy. Uyu munsi twakuzanye mu mwana ni yavyara. Uyu munsi twakuzanye rero mu quartier. Kuzanye mu bwiza. Kugira duhe vibe tutange vibe kwa nokwa bakora dukurikirana. Ngiye kuguhuza no mu baririmbyi bakaze. Sivyo kandi bakora business bidondo. Business nyabaki. Fashion. Ah. Kwanza uno munsi ndasangari w'imuzunkunda. Zida hari jengenda namushore. Nasanga ari uburofa vraiment. Eh ariko icyo kintu gikwereka iki ko aririmbye akora ama business atandukanye. Oh ikintu kimono sho kuvuga
abaririmbyi bakera bangeza ahantu turimo bo reka turabizo muzu reka turabizo muzu bashaka kugeza ahantu gute ne si business bakora none si business bakora bo reka tuzirabizo business ari abantu bakurungikira ibintu ugasanga ugiye mu maduka zabo aragaragaye reka tugenda turabe bo jenye ne kupita duramwemera aho kumura atakwa mushuye abantu boy ndamwemera Tuende nuse nguo, tugende ngurizo mozo kwenye. Bakunzi wa hito, wewe waki hapo, miye, ibinu bigende fresh. Bakunzi wa hito, tifu, wano mariri mziwa, tundaza kuwa testa. Umu ndaza kumgira kafisi binu zinshi chane, mungisagara, afisi miduga, nibi hindi zinshi, umu ndu ndaza kuishura. Umu ndu nawaku bugiru kwenyene, mabizo gendani. Umu ndu kusuma. Ura. Kwa mshopi. Mina kwa mshopingi leo, na kwa mshopingi leo. Yo, yo, fresh. Na kwa mshopingi leo. Nanda wapi bito ndo? Eh, kuna nisu gani huu? Bito ndo? Minyama stila sama truwa. Mauja. Vipi? Uko fresh. Ndio fresh sana kimbi. Una kazi? Nataka mastiri. Nataka nguo. Nakosa kutafuta nguo. Kuna vitu gani? Sasa. Fresh. Kuna vitu gani? Kuna vitu gani wewe na bidii? Wala nataka vitu gani? Kuna vitu gani? Mshop. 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 Mungu. Sasa bido ndo. Bido ndo. Tuache. Tunataka kuuza nguo. Sasa hii ni shop ya wasa. Sawa. Wanataya wapi? Ni shop ya wasa. Mimi nataka bido ndo. Wanataya wapi? Nataka bido ndo. Nataka bido ndo nipatie vitu. Bido. Oma. Nataka ndo nipatie vitu. Ndakwa mwisho ya bantu boy ra niko zangu mwinga ra nilikuwa Australia sio nilikuwa Australia ra visa litoka wapi ra visa toka Italy ra unataka ufanye viatu hapa stile ma meno bidolo master hizo za bakira zipo na va wambari vya bakiri oya ni vyi wanje ndakunda kubishira nga kenshi Ganire rero. Tuganire ngo Yo hello. Odi. How are you? Pokea kwanza mgeni. Pokea mgeni kwanza. Pokea mgeni kwanza. Pokea mpoka kilia. Karibu kilia. Angia kuuza. Eh, angia kuuza. Nitamni kuuza bei. Kuuza bei. Mbona hakuna faida chini? Eh? Hakuna faida chini. Mambo. Nitakuja kama ta fashion. Yangalia huko hapa wale mimi kwa kwanza hotel are. Unalinga? Fuyu mavitu mavitu meno vitu ndo. Hii meno. Toa meno, toa meno toa meno. Inakwapo. Pokea kwa sababu mgeni. Sindio mgeni unampoka. Wewe clear. Si usafu si tujifanye kipindi. Niko naangalia nguo tausi au kuangalia ma costume. Costume? Yes. Hako shile. Complete. Ah, nataka ma costume za bei. Costume hapa hakuna. Ile shati vipi? Filme ile shati yako vera hadi. Easy. Mm. Hapana. Ama kuna mizigo inataka. Hakuna mizigo inataka. Acha kwanza tumsikie huko. Bidondo fashion. Eh bana, bora bana kwa unakuwa kufanya nini hapa? Unakuwa kuuza na unafuna anguka hapa. Naziona mazire. Nizile za ra. Niza jile, amuna mashati. Iyo ndo enyewe, kama uze. Sase nkanti. Benchi. Weka, weka isi. Sase nkanti. Bito ni muna uwe mshopia sase nkanti. Bila koti, yo. Ni jile na nani.
jile pamoja na na pantalo yake. Yeye ndio sisi tujiongelee basi. Tujiongelee basi. Bidondo shop, bidondo shop, yeah, bid. Usimuoni huyo nje ule anapendeza. Ra. Usimuoni ule nje ule anapendeza. Ra. Nilikuwa wapi? Nilikuwa sako ma Australia ma Muinga. Nishakuya. Nishakuya. Unakuwa msio ya bad boy. Ra. Eh bwana, nilikuwa nauliza question. Unajua nini ndugu yetu hapa kumweka biheshima? Kusho ya nini? Kaza kwanza. Yes, wakunzi ba hits of TV ndikuwa na bidondo, ndikuwa na Freema Boy. Tulikuwa bidondo shop, guys. Dushikire bari mje barundi, bidondo sogi hapa kwa sari kufanya promotion. Si abure. Barugiye yaragiye kwambara ibintu bizimze. Bakunzi ba hits of TV ndikuwa kuri bidondo shop. Numuririmvyi w'umurundi yakoze vyinshi kandi uboneze yuko avyitwaramo neza akora business agakora umuziki amaze kuza ama stage atandukanye harimo na stage ingoma igitega ndetse ni Muyinga muri no minsi amasho yose karakora bidondo ariko aruza abantu ariko ari imindirimbo za kera uboneze kandi bose bari bazikumburanye igishika ndetse bazikunze cyane ndibwira na Freema Boy numwe barinzwe badashika intege numwe baririmvyi bakora cyane uko biri kose n'adatera imbere cyane kuruta abandi ariko nako ari umurimvyi akora cyane muramuzi ingene yagiye araduga kuva ku mutakura gushika hehe amaze gukora vyinshi na wene ariko afite akarimbo gashasha nibazereza ko shoko baririmbe beka kitwa gute lo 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 ushaiskia kaka lo lo thanks love you ushaiskia ngoma ya film hizi zina mazi kui lacking Nisisa chane Freema, ndamu kunda kandi Yara duzi chane ni stili, yana konkordia na sheni Mbona jisumbua, uzungu tatusumbua Uzungu ndo hivo, ega na vangina na sanga ipe Ego, uyumusi lervyo sbacha kuyaga bidon Tu ameno tusikirizani Mi, apa tusemi, siniko nasema Nita kuvola bidon Siniko nasema, nini uza franga Nikuza nyamo tosaka yako ledo Ndame pia Bidon do Na maziwa ndakula Bidondo ambura menyo tuvugane neza. Ah, tuko turavugana man. Sindiko ndavuga neza Freema Boy. Freema shop ya bidondo iboneke. Ego, tukiri ngaha rero, jenaje kugira tuyaga ibijanye n'umuziki wanyu. Umwe n'umurinda adacika intege. Freema ari anza muziki zamani sana. Yatanga muziki kuva ariko nigira cika intege. Bidondo nawe amaze iminsi yuza ama stage atandukanye. Mu mashow ya Demire Demire Sengsa sengsa anapiga mzee mabiri mani umwe no muri legend umva twomwita kandi ni umwana wawe ni umwana wa muziki ariko sinzi ko muvyemeranye ikintu je kubondera ni kimwe mbega umuririmvyi yemere gukora akazi kame ku muziki mugihe bavuga ko muziki uhemba cyangwa nakwikora n'izindi business zimwinjiriza amafaranga niyo sije mugabo tugitangwa na ba Jeffima Freema mbwira yuko abaririmvyi bakera mu mugeza hano nibindi byinshi cyane yagarishura ariko yoni usije tujya tuyagiye ko sivyo rega duhere kuri Freema ariko turavugana Freema yatanguye kuva yatanguye kuba muri rimvi wa kera kuko Freema ndibaza ko amazimi yake ngaye mu muziki grand frère je ndibaza yuko ndateze sana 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 ugiye sauti ndi mu legend atangiye kwinjira mu ba legend ara bamwe bamwe bamusanze muri game ngabaho lege ngaba MB data nasema bongo wa bamusanze muri game none kavuga muri class of new generation mu bakongwe ariko rinjira mu bakongwe ko umuntu amazi imyaka 10-12 mu muziki Freema none kavuga we kakirimo uririmbye muto ngome murashaje ngome murashaje imbere yuwanje numuto me imbere abaho lege ni grand frère wabo nasema bongo Ego, tukiri gaho nyene Freema.
ikintu kigutangaza kubera baririmbyi bakuze ni gike bo bo tu, bo urumva ibintu biratandukanye tugiye turaba kwanze kanshimire kwanza gatoire nawe turaza kuvuga ere bakana ndamushimire bitondo ari mu bantu kwanza abamaze kwerekana aho ari uno musi office ninguko arabantu bakubwiye ati ngoje ndafise ndafise utanambia ndafise office arama lebo reka dusubire gatonca tushatuja ku kibazo cha bidon arama lebo akagwiye ati ngoje ndafise lebo nenge ndafise lebo lebo uzi mu Burundi ni yae lebo ikuze kabisa ngiye komeye mu Burundi yovuga ni lebo ni yo za ko lebo nziza ikomeye ifite byose bikuye ni bantu boy kaguko tavuze impaya kaguko tavuze impaya a bantu boy maze kukwijja bintu bikenewe ati umuntu yerekana office gari umbwiye ati ngo ari lebo zingana kugirimwe kwetu zina biro ya rero bidondo afise fashion rero cyo ngomba kugira bidondo bidondo urakora kandi afise fana fana abafana biwao mugabo rero ari bintu byavuye mu muziki n'umwe wagiye mu muziki sivyo su muziki bidondo vuyo bitu mbene duarurire eh Dero umbwiye ati frima kwe kitu takubona munawo muri gya konsera bantu boshagaraje ni kuri umutwe nshireko umure wa fizo nshireko nafise kontra rero bijyanye bizotinda namba uno musi na sisi ni bamamagaye kumbere washa kumamagara mu zindi evenement cyanye nje gushigikira cyanye nze kubanga ndipe ndumwe vite kuza kubaraba ko mvura kora kuko namwe mukobora kora vyiza rero bidondo oye ingora nufise are ndira kwanza sivira marite eh ingora nufise tafuta watu wa kufanyizia biashara sio wao nitumie nguo sio nitumie muziki nishachanganyikiwa sasa ni kama brother is simba e simba mtanisame tusituache kule unanitumia kupiga una moyo ata tu abya mbere yuko naseba hivi sawa kirundi azongura byi mbere eh ndero nyiro oya oya nuno are kungya mutapo umva sasa ukitumwa unatafuta mtu akufanya biashara sima kirundi ari umuntu donc urondera umuntu agufasha ibintu byo gushyinga kuko undongikiye ibintu je naje ngaka nzivanda gushore ngasanga ari ndi imuzu je naje fise 300,000 natwari muzu na shimi atazo za kuronga zishimi ndagene byo ni franga yangu ikintu ndagomba kumwishura bien fima urabona abarundi benshi dufise complex icyo gituma dudateri imbere dufise complex yo kudandaza ikintu umuntu afise je mfise magazi me ariko sinshobora kugishira ahantu ahantu sindashika sivyo niko naongea bien sisiwezi kujitia molefo na kandi ukiona mtu mwenye iko juu amaisha fika paya juu unaogopa kumsogelea igya bantu boy festival ra ni kintu kinini ya cyane yapi je nafari yasi turabagenzi cyane cyane kenshi abantu barabizi me ariko abaririmvi mutara bagenzi nafari yasi ni muvugana nafari yasi mugerageze kumwegera ni mkuu wenu mumusogele mwambie grand frère mimi moye fenema yako ni kwa nataka ni participate hata chanson zangu mbili juu ni fenema kubwa sana na uko unafanya kwa sababu ya sisi uko nasikia haufanyi kwa sababu yako wewe ushamaliza ushakuwa na jina ushakuwa na studio ushapiga mashow mabulaya mawapi aliko tukiraonyele sasa bidondo na zina fise ngwani kwambie wajele kusaba unaona sikia nikwambie watu tunazidiana hatufanani na hatuwezi kuwa sawa kuna watu tunazidiana nao matajiri kuna level unafikaga huko tajiri unasema hapana kwa hii level huyu jamaa ananishinda
Na ukikubali kama mtu anakushinda na ndo utajifunza kwa kusema acha na mimi nipambane nifike kwa ile levo. Fizzo hivi anapanda mvio kila siku kama bisi kwake. Umfa, pako wasanii hapo wanajiita master. Hata show Bulaya baendaga. Umfiliza ndakubwire, leka ndakubwire. Fizzo imisi yose araduga anvio. Nga Bulaya, ngakazi tunachukua bisi za Kamenge. Unasikia? Pako wasanii hapo wanajiita master wanavimba. Kwenda hata Bulaya kufanya show hapa yabifanyaga wanafanyia shows hapa hapa Tanzania sijui wapi, lakini level yenye Fizzo ashafika ndani brother ni nyingine level. Sio kitu cha black, sio kitu cha black. Sasa inabidi tukuwa tunazogeleana pako watu wanasikiaga haya kwanza. Hamtafika ku level yangu mimi, niko na magazine. Subiri kwanza lindira tumunganire imikrofoni imwa. I'm going to go to the grand fair. Shimimana kandi ukurakora sivyo sebi je ndakubonye wabagwamagaye je hajya ni bon uno mwaka bagwamagaye wewe wundi mwaka bagamaga bandi kuko niko ndakuvuga ati uya tingo compense kuko ndazi performance urabizi film boy tumaze gukora na makonsere menshi arabaririmbyi byinshi nawo nanumwe andusha performance atari liba sizo abifuse abasani bonga mu Burundi amaze kugira ngahiti zibiri achabona ko arahejeje kuko ari rugendo rui ari rugendo rurerure. Umva ari ya kwanza Fizzo yabivuze ari rugendo rurerure ruracari ngoja siko shinwa siko shinwa uko padisa ndanzanwa unasikia pako mwendo ungali mrefu. Sikia mimi nishamsogelea kidumu na muomba conseil, nishamsogelea Fizzo na muomba conseil, nishamsogelea Lolilo na muomba conseil. Kwa sababu wale ni watu wanafanya miaka wabina wasanii wadogo nao wakombe conseil. Kuna kitu amenitangulia. Sivyo? Kuna kitu amenitangulia. Na ile conseil yao ilinifaa vivre mpaka leo hivi na kuwa na magazine. Na kuwa napiga pa. Kwa sababu walikuwa wanaona bidondo 50% ila zako. Bani, bidondo ina maneno mengi sana. Tuko hapa kwa ideba. Nitaje majina ya wasanii walijitia kuvyo kwa fish. Sinyo niko na kuambia sasa Beka, niko na mungi la lero mungu kichani misita sema hivyo misho siku misemu biga ufiliza kwaza nama yuwa hivyo sidi mkubwa urumba na wazi amishi zeyo balibandua mako natuwa sura ya Fizzo marajitie me jenda shimye kwanza eka kwanza na mshimile mshimile ubuyobozi wa Bantu Boy wakoze neza kuronde na wandi walibinti wa babagire donke babai nguvu alikuwa ragira bigia binu ya Diamond Tanzania anofana kitu kikubwa wa Tanzania Wasafi Festival sawa ichibaba tuturi ya kwanza tumusupport sawa ichibaba purke kifike mbali ndo itakuwa nani sawa ichibaba sumutike ndo Diamond wenu Burundi muna katani vitu gani tulakubali muna kubali ndo Diamond wenu Burundi farias sasa sawa ichibaba urumva rero niko navuga rero bidondo vraiment ivi isawa uvomye ifunanza vara stile za kisasa munyakeze uko navaka kanzu nguo ziko humo zile zingine usiongee kuziva isi ndio nimekwambia sasa samani nikwambie sawa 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 ufa mimi stiliste creatore chantere comedien composanteur sasa pako kitu chenye nisha kuwa papa nisha zeka sio saa yote nitaenda na vitu vya banani mbele ya watoto wao ngali silvater ushako Awe mimi ungali si bateri hata ukivifana sio Landry. Bwana wakati ndavibula. Landry tongee kwanza kitu kile. Tuvugane kwanza kino kimwe bidondo. Mm-hmm. Bidondo. Wewe uburukuraza. Tongo kuraza. Me warakoze me ukuraza. Kandi ndashima. Wenda kurumva, wenda gukunda. Urazi ikintu abantu batazi. Uwigeze kunsabira micro. Ubona basigaye. Bwa mbere nangiye kuririmba. Show ya nini? Umugabo rero ndamukunda kandi ndamukunda. Rero singunda biga bintu kwa kubwira mwevite mwaka ba legend kurungikira na bantu ibintu unitumie manguo unitumie muziki unitumie video rani ndachanganyikiwa kamata office WhatsApp two number basi hii ya business hii ni juta tutachanganya sasa jodi nataka nikupatie na gomba ndagui migambi kuko sio wewe ndabavuza mazina bwa umubita numva urabazi sawa ani ndamusubize umukozi ngakora ahembwa amahera makeya
ni 200,000 ku kwezi. Eh uyu mukozi nga urabona. Umukogwa kandi ni mwiza. Ah imbwa 200,000 ku kwezi. Sivyo? Magazi ifundariha. Ukwezi ndari angai ni insu ya bani. Sifo. Ngoja, sikia. Hata ni kwetu lakini nalipa. Ni duwa, sawa, nalipa. Sasa juu ni kwendo au talipa. Sio vya bure. Unalipa watumishi tu. Sikia. Nguo na rangua. Deplasima unaisabia. Hakuna mabajaji tena na makinga hakuna. Deplasima unaisabia. Charge ni mingi. Rasio kila siku. Sasa, kuna muda ikifika, nikienda naongeziana bale ba promotere nini. Depense sortia franga itakuwa mingi. Gari ya batatoa gari. Baba ni watu kwa mapine. Oyaje. Arasa kiritaro kwa. Make progress. Arumuzamu pako progress. Ariko nacho bidondo reka tuyage neza kwa tuyage twumvira. Tusubiye kuri sije yacu. Nike kino nike kino wa ubonetse ko kitagenda neza kuba safi kitagenda neza kubanuze kuba ririmbyi baki. Ikintu kitagenda neza donc ndikunda raba. Uyu mutipe vraiment uko kigenda neza cyo kuvuga nabi ko kigenda neza kuri bido mugaho aro abandi bagenzi buyu bataseho bari lembe ari umurinzi nabonye nabaye titido seki titidoro hano muri rinje musoro wakera atakufuka wakera niko nasema maerere bangiye mu nouveau generation tufanye muziki wa bia bidondo niki kintu ubona kuri generation shasha uje no muziki ikintu ubona ati bana iki kitu vraiment kina sombwana generation shasha ndakunda kubabwira kenshi basi se complexe yo kuegera kuzogerea ba grand frère na batafika fasi aki ya Mungu bien fima mukiendelea hivyo utakuwa ni 5 ans unatoka 5 ans unatoka lakini ba legend 20 ans mtu unaona zaka fahamu miaka champagne asai sikia unaona ananeheshimia nitoko yola sikia sana kwambia kuramenyo wewe sikia kwanza wewe uliviona ulifunga na kuuliza wewe uliviona ulifunga nani zikwari fashion hiyo sasa manke au you know manke champagne merci Mr. Champagne c'est ça asema mimi mna lazima nanga si hapana hii nauzisha hapa kwangu sasa unauzisha chilo kama sio hapa kwa ziko mkarto kichano mechana ni mkarto mbona unaitoa mkarto tena unafanya mko mnazogelea bakubwa yenu ba grand frère. Pourquoi bale ba grand frère wakati mnabasogelea bana baonesha njia ya makosa walipitia pourquoi na mwemu siapitii unaona bamwa wanafungu sama Mungu amurehemu na namwombea Mungu kila siku na ingia Ijumaa na msalia atoke bengi washapita ma probleme ya hivyo na wewe ushafungwa sio mimi ushafungwa mimi fungwa zamani asa fait 10 ans siwezi ingia mwerele mara pili 10 ans ishapita unasikia sasa bana bigire kitu wakati unanizogelea na kuonesha na kumwambia peti erere nilipitaga ni hii na hii na hii usipite ndani pita mwa hii hautaomba ndio ile habari basani wa Tanzania bako bana unaona harmonize alimba na nani tundamani na anamzogelea na mpa konsesa tunda kusema uzimike vilikuwa hai kusema uhombe vilikuwa nitakuonesha njia nitakwambia cheng tusogelee sasa tuoneshe njia ni mwaba kutusogelea si tu general agent hivyo vyako vyo unafanya mie ndavifanya msegonde lakini ishakuwa lakini vyangu vya mimi nilifanya kusema wewe ubifanye vinaomba unitafute vyako mimi ndavitafuta kwa internet sasa ukwe kwegera wundi ukwe kurondera wundi ni baba ndo anatafutaga mtoto ama mtoto ndo anatafuta baba piko vitu vingi kwanza tufanye kwanza hivi msipigane Wao hapo kwa mkuu kwanza. Mtoto akapigana na baba. Sawa, ukwe kurondera wundi ni imbi. Twichwane huko ngora mi. Anaza kanipiga kinguvu mimi ndampiga kiakili. Kwa sababu mimi ni nani? Ni baba. Yeye ni nani? Ni mtoto sasa. Okay, Freema, ukwe kurondera wundi ni imbi. Je, ni huyu niyo yondondera. Ijo yenu kweli urabishiki. Freema, yo kurondera gute mbira impamvu yo tuma kuronde. Update zibaho kwinshi bro. Reka ndamuhano rekintu mbere y'abantu kandi ico kintu kizomufasha mu buzima bwiwe. Fima boy ndakuhano rekintu mbere y'abandi. Je na mazi myaka 25 ndiko ndakora muziki. Muziki ngase tu an Africa. Sivyo? Rondera kintu kikiri andeor yo muziki. Kiraguha amahera yo mu buzima bwawe kiraguha 70% amahera yo muziki ukakura 30%. Umviriza ndakubwire.
kuko umuziki no na ata itazini bale ba Puff Daddy ba kina Jay-Z balikuwa na makampuni ya ma Saint John manini banatengeneza zile makampuni zao zilikuwa zinawapatia pesa 70% mu muziki, pesa inatoka mu muziki ni 30%. Kama uko hivyo hautaoa, hautakuwa na bibi, hautakuwa na watoto, hautatoa ratio par jour. Hivyo utaagi ratio, unakula ku restaurant. Si ndio niko nakwambia. Me sa utaingiza bibi na batoto na nini? Ifo 30 minutes. Kama niko mtoto kama munani hivi. Ah ah, fima na mtoto ni siri batere ni singo simsko. Cheche bugali. Kwanza kwa demo abula isha jimpendeo nataka kumuya bugali. Kila professor kuna mtoto. Unisaidia miguu. Suri fa kipindi na kadamu kuna kwa bulani na ntena wa mama. Kwa demo walipiga gamba kavunjikana. Wapi? Huyu. Ah ah, no simko. Nini muleta hapana. Simkoseshe bugali Landry. Landry simkoseshe bugali iko na mama Nigeria anamsaidia. Utarusha mikro yao. Eh, simkoseshe bugali. Anaanza. Bido ndio iko hapa sema nini mkipindi. Ulisema nini mkipindi? Rudia huko huko unatoka. Kwanza lero bidonga. Kwanza ona. Tuache kwa dosi. Sima iko simu. Tuongeza kuongea mtoto mimi na wewe mikro na itupa. Nasema uko simu. Sasa suku la mtoto. Niambie kwanza uko simu. Uko simu. Uko simu. Siko singo. Au japiga mimba demu wa watu. Mariage. Hapana, mariage ushaoa. Bonzo batumira. Ni again. Sawa, sasa. Eh. Maana hivi uko na fiancé mnapendana. Fiancé yako. Hiyo ni siri yangu. Ah, si ndio hivyo. Tuna moyo umwe unaposti mamasha kifima, sima mama manager. Posti jali. Iko. Enju utawaitisha mkule wali. So, hiki ninacho leo. Niambie sawa, ile washo bulani kupenda. Sawa, subiri. Sogea nguo sita hapo. Sogea nyuma. Eh wanae. Sogea nyuma. Una miaka naishi na huyu jamaa. Eh. Ega tuko wa jamaa sana kuli. Afu kitu kimoja nataka kusema. Ikinosha kufuga bidondo. Unao musinge nenda kusore imozo. Ah, sema fresa. Eh, pako kashakosi kana nini? Sasa kwa nasema utangakare kabatani za kufana unaiba. Ariko kimegusa icyo shaguhanura baririmbyi. Nuko ko bokumvikana bakazabaregirana bahana ivyumviro, ni vyiza. Bido ndatanze ivyumviro vyiza ndetse na Frima tanze ivyumviro. Frima. Tafutane wakubwa zenu. Wapima conseil. Wapima conseil. Eh, kora urabona nimba fari azamaze imyaka 40 atava kuri hiti. Niweze nze gari kintu cyiza. Yani kintu cyiza. Yeni kintu cyiza. Urumva angalia bakami mutwa ya. Kandi bya gukora business. Frima gukora business. Benye barianza kuanzia demi. Sawa sawa, tuache maelezo, tuache. Muna bakia batatu. Bamu demi rde. Nena la. Sara mingi. Bana bakia fiba. Basi mimi maji. Chima boy na wiki ni Sara chizebi. Asante. Unu mwanga wangu mwangalie msi. Njoo mwangalie msi. Kisa mwangalie msi. Bako sasa, uchi mwanae. Bako sasa. Apa. Wacha na mbezi wili. Leta yu uchi mwanae ya. Nisawa mwanae ya bezi sana. Iku wami mwanae. Leta na mazineti mwanae ya bezi. Ewa na isi sana maziona hizi. Apa, niko na yini meusa. Ako mazineti mwanae ya bezi sana. Ndia eh naendana na yongua la ndia na mpana mama na huku kumarushi hapa. Unaona jinsi unawaka. Eh. Nanga. Eh? Yoni senkan tumuga kuri wewe kwa msalimba jeo karanti. Hata sio msivunzi ya kwa. Eh, sio vitu vipo wewe. Ai dadu wewe training is jinsi. Ah, hii niko nayo. Niko nayo. Eh, kwako kila kule. Wako kila kulere, kila kulere, jone, rushe, fere, noare, kulere zote siku hapa. Na hii jone siku hapa. Mwaka tafkiri zeze, lelelelelele. Haa, hizi kwa shiri ya mwaka mani. Wako zingine ziko na maliuma. Zaji, niza. Training ziko na maliuma. Zaji, niza, lelelelelele. Fashion, jona, training ziko na liuma, we. Ndo sawa. Hei, fashion, mweko na liuma. Mwge sasa hii. Maliuma hii. Ukipala kila mtafo. Tafkiri soyo meno sasa. Kausa meno na. Sayo meno. Meno hiku hapa mshashe. Pako meno. Leta meno. Leta meno. Sayo susha sifa. Ah, meno no hiku. Meno hiku. Eh? Asifaki. Meno ah. Ukifama anki hakuna mtu mtafari alaga. Kama hini ni anda leche. Hii. Hakuna mgini mtafari alaga. Sato umefaa meno sayo. Na kushemshia maya moto na kutia wasi. Na kuwa ya wepe. Ukitakula. Unatoa. Unadame. Unapiga msosi. Ukimaliza. Ukitakunya. Soto na kunya. Ukitaka. Unarudisha. Na yabuke ya toki ni kolo manke yako na ya nani smako na meno ni smako ya plastiki na banana na meno kitia ni smako kitoa ndio hiyo.
Sasa ukura ukura mwanisha. Mwambesa atauza nini? Eh? Mwambesa atauza. Secret. Si wakilipa franga mbele yenu mtamchoa. Acha tangia naye ni kama ndugu yangu. Nagura, Mtakata kamera ya familia. Bakunzi wetu tumushikire sha bidon. Ya frema. Eh. Nanje ndakunda kushikira hit. Top TV ya tangu zamani. Hit Top TV. Mikoro. Endelea. Hit Top TV. Meno. Uri number one. Uzoguma number one. Hit Top TV. Mene kwa hiyo wayoni. Sabi sabi. Grafe. Ya, bo. So, umana kwa hiyo. Bidon jenda mwa sana. Nakupenda sana. Frango, kanipatia tunajifichika. Safi kwa fashion. Eh, juu. I was like, Akuma era abantu ni 50 dollars abagenzi muri ko murumva ariko ndakoze dashobora kugira redemption everybody kwenye mtambo ama natewe ama afrima boy ndabashimiye mwese kashubina bari byose ura kama ura kama afrima na fad e kutereza be umuntu na chinda bya na fad bo ukuvuga unashaka ukuvuga rero kashimiye bari byose ndabyo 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 Bage tu inashinda vi bage yangu. Siku ilete. Siku ilete arudisha vivi ya kwa kutolea nani isha kifimi. Ewa mini sikia vitu wanaposti. Ni evyo. Nini. Batu wakona kusambazi. Eh? Batu wakona kusambazi kwa siyo. Nisikia vitu wawo kuyona kuna Facebook. Wange ke. Kuyona kwa Facebook. Wange ke wange. Batu wakona kusambaza. Eske ni evyo. Wanasambaza. Eske ni evi, wana ambie tu ni evi o ni evi vitu wa kuse. Eye, manke o vijiyo ni bongo sasa. Eye. Batu wa rikusambaza fati yo. Uwamie yu. Aa. Wange kenya. Batu wa, ni evi o, evo, unabiyo vyo vitu wa. Sibijoy. Unabiyo vyo vitu. Ewa, natache nani. Wange kenyo ni. Eske ni evi o, unabiyuwa. Sibijoy. Awi yui. Niona kuma Facebook ya watu wa rikusambaza. Eske ni evi o. Nakuwa na enda mi. Eye. Na mi nakuwa ule nani. Sasa sikia. Napenda kumcharua ndugu yangu ni Jana siweka kwanza kashimire kwanza bali ndio si batumio kuri show ya Bantu Boy. Mukore bya bien kandi tugabashigikiye Bantu Boy teri mbere ama respect nana kwa nyo limo ra. Tushukuru si. Unashukuru mwenye ale biorganize. Misara. Niko muhinga ra. Ya sasa kubega bidon. Bidon ya organization. Hilo ndio show, hilo show ya muhinga. Oya, mimi siwezi kushukuru. Hilo show ya muhinga kwanza. Mimi kwa show ya muhinga. Siwezi. Eh, ari kinu rero nabonye. So, reka ndabivuge. Kwa picha ni leo na trend. Mwe mko mnatoka Muinga. Naona taxi vero mbili na watu tatu. Ilikuwa ni road show, alikuwa ni picha. Watu wa Muinga hawakuaminia kama tulikuya. Sasa mko mlikuya. Ikabidi wakasema tutoke mgari twende na miguu watu waaminie kama wasanii walifika. Si ni kawaida. Tu tukaona picha watu. Sasa watu hii ndio kwa road show. Yeah, watu wengi sana. Watu wengi sana. Ah, security kwa nasuguma watu wasitufungi. Jua nini pamkupiga na drone. Walikuwa security. Tembea na drone sasa. Unauza drone. Inshallah itakuja. Jua vitu vingi. Ni wa legend. Sawa sasa. Kipindi kiishe guys, gari ikienda na kuna tayari sawa kipindi kiishe pili. Nashima mbo, en fait yo iga concert ya Muinga yali wanje. Umunda shora kushima nilo lilo. Vraiment lolilo. Merci beaucoup. Ya je kumfasha mu kuri muri pa muinga ni wala muri sha sasa ari amukena ari amukena rentre yananga ngo duya deux ah ah afana lolilo ya tashe sanga ap lolilo simba nareru size na rugamba cha barabuni nare rugamba cha barabuni simba lolilo uri muri paga kwe ni muri pa bien show ni kwa bien déplacement ya kurentre ay bwana ali furai ali enjoy na leo arafsa ni fefe unana wiwe salom lolilo Simba, Simba, kitoto cha Simba, anniversary yake. Ile nyimbo ya mdesha nimewanambia. Sanalale, sanalale. Mtoto wa Lolilo anazaliwa leo. Vema, merci beaucoup. Tutaenda kula wali, bila Lolilo. Sanalale. Eh, muganya. Sanalale.
Saúde, mano, é muito